Kwa sababu umeambiwa elimu sio maisha, ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kuna maisha baada ya nini? Ya elimu. Ni sawa sawa. Unasemaje basi Mkasi? Pia ni sawa. Ni sawa sawa eh. Hey. All right. Huyu ni Naima Hassan. Mpaka hapo tayari ushaelewa tofauti wa umwalimu au mwalimu Naima Hassan definition yake. Na watu wengine ambao sasa hivi wako holds wanatafsiri kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Tukubali kwa pamoja wote tuseme yeah, kama elimu kweli ni ufunguo wa maisha. Sasa elimu ni ufunguo wa maisha? Eh, ni ufunguo wa maisha. Nilisema yeah, amepatia tu bado Neema Hassan. Una tofauti pingine ya pili hiyo? Hawezi kulazimisha mimi niseme kitu ambacho unaona kwangu sio sahihi. Eh, sasa unaweza kulazimisha. Kama hicho unachokisema hatuna maana mbaya lakini niseme hicho unachokisema bado ukitembea hivi kwenye daladala nyuma kuna watu wanaandika elimu sio nini lakini hicho kubadilisha elimu kuwa pesa. Yeah. Kwa hiyo inategemea lakini hatuna maana kwamba elimu sio kitu kizuri ama nini. Kwa hiyo na nilimwambia pia ilikuwa ni Alhamisi eh. Tizo play ngoma ya Duro. Nikamwambia Techno aliacha shule. Msanii Techno aliacha shule lakini aliamini kwamba nikiweka jitihada 100% kwenye kipaji changu nitapata mafanikio zaidi kuliko ukaa darasani. Lakini pia akasema haimaanishi kwamba wewe uache shule uende kwenye kipaji. Yeah, sure. Basi Mkasi, elimu ni ufunguo maisha. Mwalimu atajibu. Sasa sikia, wote tunaamini na tunafahamu kwamba elimu ni ufunguo wa maisha au sio? Yeah. Katika njia tofauti tofauti ambayo unaiamini. So karibu sisi leo tukuonyeshe jinsi gani ya kuishi maisha baada ya kuwa sasa umepata elimu ya ufunguo wa maisha. Maneno vizuri. Yeah. Ndio maana tunafanya kila siku Monday to Friday, Jumatatu mpaka Ijumaa, Sunday saa 7 za mchana kukuonyesha namna gani ya kuweza kuishi maisha baada ya kuwa umeelewa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Na moja kati ya njia ambayo leo tunakupa ni namna gani ya kuishi ni hii hapa ambayo iko nayo Naima Hassan. Yeah. Naelewa ya kuanzisha au kukuza kipato. Tunaelewa kwamba sisi bro ili tuishi. Moja kati ya mission ambayo tuko nayo hapa duniani maanika ni kusuccess kwa dream ambazo unazo. Na hivyo utakavyogharimu ila wewe utafanikiwa tu. Inaweza usifanikiwe kufikia level labda ya watu fulani lakini katika level yako pia umefanikiwa. Yeah. Mpaka hapa tulipofikia kwanza sisi wenyewe wote tumefanikiwa. Kupitia ufunguo wa maisha, ufunguo elimu. Hiyo elimu hiyo. Unanielewa eh? Ndio ufunguo hiyo. Sasa hebu tuwape elimu leo wajisiria mara ambao wanasikiliza radio kupitia Naima Hassan eh. Elimu si ufunguo wa maisha bro. Leo nipate live kupitia KC leo bila payment yoyote. So unasikiliza radio sasa hivi kutokea mkoa gani wa Tanzania tuambie kupitia 0783882266 hiyo hapo. Au njoo Instagram now single sentence ni Kiss FM Tanzania au Kiss Club Mix Show au vipi? Hiyo ni single sentence. Naima Hassan. Unawaandaa vipi sasa hao wajasiriamali wakiwa shajua tayari kwamba lazima waanzie chini, waishi ndoto ambazo wanataka wao au wachonge barabara kwa ajili ya wao kupita vizuri au watu wengine waliopo nyuma yao, si ndio? Sasa wewe unafanya nini kwa hawa? Okay, kwa kitu cha kwanza kubadilisha mtazamo wao. Ah, okay. Akishabadilisha mtazamo wake, ataniandikia malengo yake. Ni kitu gani anatamani kuachieve kwenye maisha yake? Baada ya hapo sasa mimi ndio nitamtolea njia. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki utafikia hapa unapopataka. Sound well, sound up. I say noma sana. Kwa hiyo manake ni kwamba wewe mtu yote ambaye yeye ni mjasiria mali au sio bwana, yeye anafanya ambacho anafanya kwa kuamini ndoto zake, si ndio? Kwa hiyo unakaa naye kwa kumwambia, kwa kujua kwanza ndoto alizokuwa nazo, biashara yake inaendeshaje? Ndio. Alafu then ni kumwambia kwamba sasa katika biashara yako ufanye vitu fulani mado ufikie pale, si ndio? Ni kwa nini tunafanya hivyo? Sijui niseme ni kitu kutoka ndani ya nafsi. Yaani ni kitu ambacho ninacho kusaidia watu wengine pasipo kupata chochote nyuma yangu. Okay. Kwa hiyo kwa watu wengi ambao nakutana nao au ambao tayari nimekusha kufanya nao ni mtu ambaye unakuta hana chochote cha kuanza nacho. Yeah. Hana popote pa kuanzia. Kabisa. Ndio mtu ambaye anakuwa anaanza naye. Kwa hiyo okay fine, wewe unataka kufanya nini? Mimi labda ningependa sana kufungua botiki. Umeshawahi kuanza labda kuuza nguo hizi ndogo ndogo, labda mtumba ukaenda Ilala ukachukua mtumba ukatembeza mtaani uweze kufikia hapo unapopataka? Hapana, sijawahi. Kwa nini? Kwa lazima pia nijue sababu.
anataka kufika same flani, lakini changamoto zinazo mkwamisha ni zipi? Okay. Akishia niambia labda kuna changamoto flani hivi unakuta ni excuse tu ya mtu. Yeah. Hawezi, yani yeye mwenyewe hawezi. Yani it into self-defeating behaviors, yani kwamba umejitengenezea mazingira kwamba huwezi kufanya. Huwezi kufanya, au mtu mwingine anachagua, ah, mi siwezi kwenda kutembeza mtaani. Yani sijui unanielewa na akili. Yeah. Hii ni kisaikolojia tumeshatengenezwa hivyo kuanzia tunakuwa. Hatuwezi kuwalaumu watu wa hivi. Yeah. Tumeshalithishwa uoga toka tunakuwa. Ukifeli shule, umefeli maisha. Maisha kabisa. Yaani tunatamkiwa kushindwa mara nyingi zaidi kuliko kuambiwa unaweza. Amen. Kwa hiyo unakuta kwamba hicho kitu mtu yeye mwenyewe hata akitaka kuamka kufanya kitu fulani anaona mimi kile sitaweza. Yeah. Ndio maana fursa zinakuwa ziko nyingi sana zinatoka, lakini mtu utakwambia mimi siwezi hiyo. Kwa nini usikae ukatenga muda chini ukajifunza uone kama utaweza au hautaweza? Okay. Kuna mtu mwingine unaweza kumpa kitu akwambia mimi siwezi kufanya. Lazima ni kuulize sababu kwa nini huwezi kufanya. Yeah. Ah, watu wengi wanasema wameshindwa. Kwa hiyo kama watu wameshindwa ni wewe umeshindwa? Kwa sababu wewe ni wewe na yeye ni yeye. Pengine labda yeye ameshindwa kutokana na nafasi aliyonayo. Tunatofautiana vipaji. Yeah. Kwa hiyo alichoshindwa fulani haimaanishi na wewe utafanya nini? Na wewe utashindwa. Ingia, jaribu, jifunze. Kabisa. Utaweza. Kwa sababu kufeli unapoambiwa labda utashindwa, ukishindwa haimaanishi ndo umefeli, hakiwezekani. Unaweza ukafeli ukajifunza kufanya vizuri zaidi, ukajifunza kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi, mwisho siku ukafanya nini? Ukatoboa. Amen. Better days coming, man. Huyo ni Naima Hassani, Take three here. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kipi? Mimi nimekuja na wazo langu, nataka kufungua biashara fulani, sina mtaji. Unalidi na mimi kwa njia zipi? Unanipa pesa au inakuwaje? Ah, okay. Kwa kama unataka kufanya biashara na hauna kipato, kuna namna ambavyo huwa tunawawezesha watu kuweza kupata kipato. Kuna njia ambazo huwa tunatumia kuwawezesha kuweza kupata kipato kwa njia halali. Mnawafangilisha barabara au mnawaoshesha vyombo au nini kinafanyika? Hapana, kuna fursa ujasiriamali ambayo huwa tunatoa kupitia bidhaa. Kwa hiyo ile ni fursa ambayo anaweza akaitumia kwa ajili ya kutengeneza kipato na akafikia yale malengo ambayo anakuwa anayataka. Mm. Yeah. Nimeona pia kwenye bio yako kwamba unawasaidia waajiriwa kufanya biashara baada ya kazi ama nje ya kazi. Yes. Hii pia najua hapa ndugu zangu wote tungetamani pia kufahamu. Yeah. Loud and clear, bro. Yeah. Okay. Na ni waajiriwa wa aina gani pia? Yeah. Au sio? Bwana. Na wana mionekano gani pia? Yeah. Mwajiriwa ni mtu yoyote ambaye anafanya kazi isiyokuwa ya kwake. Ameajiriwa mahali. Nah. Anafanya kazi ya boss. Yeah. Huyo ndo mwajiriwa. Mwajiriwa. Kabisa. Asante. Sasa mnamsaidiaje huyu kuu kwenye biashara baada ya kuajiriwa ama nje ya kuajiriwa? Tunachomfundisha mwajiriwa ni kutumia muda wake wa ziada kuweza kutengeneza kipato cha pembeni ambacho anaweza katimiza malengo yake. Ina maana kwamba tunachomfundisha ni kufanya management ya muda. Yeah. Muda wa kazini na muda ambao anakuwa hayupo kazini. Kabisa. Kwa muda ambao yupo kazini ni muda ambao anakuwa occupied. Na muda ambao hayupo kazini, ule ndo muda ambao ni mzuri zaidi, naweza tukamfundisha kwamba bwana, huu muda huu unaweza kutumia masaa haya na haya na haya kutengeneza nini? Kipato. Kwa sababu mimi kabla sijawa mjasiriamali nimewahi kuajiriwa nje ya elimu yangu. Yaani sio ile elimu nilosomea, nimewahi kuajiriwa nje ya elimu yangu. Kabisa. Niliajiriwa ndani ya miezi sita nika staff wa kuajiriwa. Okay. Kwa hiyo changamoto na za waajiriwa nazifahamu, ndio maana nilikuwa nimeanzisha hiyo kitu ya kusaidia waajiriwa kujifunza kutengeneza nini pesa katika muda wao wa ziada. Amen. Ina maana kwamba kuna waajiriwa wengi sana kipato chao hakiwatoshi. Yeah. Anafanya kazi nzuri, ana cheo kizuri, lakini pesa yake haimtoshi kukidhi mahitaji yake yeye pamoja na familia yake. Amen. Lakini pia mwajiriwa ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi miaka mingi sana na akaja akastaafu kazi kipindi ambacho umri umechoka, mwili hauna nguvu, lakini akija kwenye mfuko hana kitu. Excellent. Na kipindi chote ambacho anakuwa ameajiriwa ni kipindi ambacho alikuwa anaanzisha familia. So unajua tena tukipata hela lazima familia tuanze kufanya nini? Yeah. Kutengeneza. Kwa unakuta kwamba umefika ule wakati wa kustaafu,
huna kitu mfukoni, mafao yamekuja, yamekukuta una majukumu ya familia, familia inasoma, lakini mwisho wa siku lazima maisha yafanye nini? Yaende japokuwa umestaafu. Ndio maana kuna waajiriwa wengi sana ambao wamewahi kuajiriwa miaka mingi ya nyuma, ukimwangalia sasa unakuta ni mlinzi mahali. We got it. Unaangalia sasa hizi unakuta anafagia mahali.